Who is your Kenyan celebrity crush? The Kenya celebrity nini crush si wengi moja tu as we had for obvious reasons as we had manze naitwa donjust donn underscore just telegram weza ni dm we can work something out manze. I can take you to dinner nataka umeomoka kunilik Mr. Mbu kitambo ilikuwa sasa nikiwa fresh ilikuanga na Nadia Mukami saa akachukuliwa so sasa hii ni Aziad bana kuna ngeus fulani maiji Aziad na Senya huo ngeus akwaga mali safi mali ni safi eh hadi siku hizi ameadweight lakini kidogo hivi nakubali matokeo but ana kafiti kwanza ana short hair. Dai ya brown hivi man. I'm a kill shit. Hey, na musini judge please. Don't judge me. I'm old. Crush wangu ni size 8. Decent. Aha. Wewe anakuanga. Okay, mimi nakuanga napenda sana. Napenda hata ngoma zake. So kwangu she's the one. Kenyan celebrity crush. I think Lucy Smile, like Lucy Smile does. Yeah, you know her. Yeah. Kenyan celebrity crush. Let's jump. You don't have one. But what? What Kenya wa kubambi? Yes, dasema ni bambi, wana ni bamba, but hapana. You have a choice. Your celebrity Kenyan crush. None. BN. BN. Yes. Hey, mina the Kenya celebrity nini crush mina na kwanga Femi One but. Femi Uno. Yeah, udem na kwanga Femi One. Lisa, bro. Hey. Femi One as yana kwanga tu top class bana. Hey, anytime. Aliakan. Aliakan. Celebrity crush wangu hapa Kenya. Nasema Avril. Avril. Naam. Nyashinski, of course. Nyashinski? Ah. The Pluto. Felicity. Felicity. Who are the Pluto? What's the green? Diana who? Marua. I think I'd go for Zara Hassan. Mnyama act Zara. Hey, okay. Second question. Baze mimi naweza sema Femi One pale. Kwenye Femi Uno, yeah. Amekonga meza sana unajua. Mapaja ni nini hapo unajua na mapaja ndio inakuwa kitu ya maana sana. Hiyo ndio inaleta intimacy unajua.